naitwa Devi, nafanya kazi kwa Moha Graphics na kila asubuhi tukifika si huanza na kufagia garage. Kabla mnajua cleanliness is next to godliness na ndo tumefika. Sasa inabidi tumeanza. Tunakuanga tumedividiwa na groups tofauti. Kuna wasi wa fiber, kuna sima artists, wasi wa kumix marangi. Na bado tuna ma mechanic. Kwanza nikiwa peke yangu, sasa hivi naona na bonge la group. Na kama huyu ni student pia na amekuja leo. Yeye pia sana anataka kujifunza kevo hebu malizie hiyo outline. Fuatilia tu hizo black. Ndio kupiga outline na wakakaji. So unaweza fundisha mtu sasa? Naweza vile tu ile niambie. Ah safi. Simona sasa, yeye pia ni mwalimu sasa. Na hao wote pia. Hao wote wanafanya department tofauti. Na watu wamelearn na sasa wote ni mafundi. Hii gari tumeifanyia kazi siku mbili. Ilikuwa inapigwa buffing na bado ilikuwa inapigwa rangi. Watu wanasemaga old is gold. Hii gari hata sasa hii nikitaka kuuza bado tapata tu pesa mzuri.